Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Na asalimu nini nyote kwa jina la Yesu Kristo. Na asalimu watumishi wa Mungu. Yesu anatupenda sana watumishi wa Mungu. Yesu anatuwazia mambo yaliyo mema katika maisha yetu. Acha tumwabudu Yesu. Acha tumsifu Yesu. Usione aibu kwa kumsifu Yesu. Usione aibu kwa kumtukuza Yesu. Usione aibu ndugu yangu. Usione aibu, mtukuze Yesu. Mwimbie Yesu, mwabudu Yesu, maana Yesu anatupenda ndugu yangu. Yesu anatutakia mambo mazuri katika maisha yetu. Usimwachi Yesu ndugu yangu. Tazama ndugu yangu, mwaka ambao umeisha 2025, ulimpa nini Yesu? Ulimpa nini Yesu ndugu yangu? Ulimpa pesa? Ulimpa nini? Hakuna chochote ambacho ulimpa Yesu. Lakini Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Na ndio maana tena anakuacha mwaka 2026 tena uone mwaka huu ndugu yangu. Si unaona ni makuu ya Yesu? Kwa nini sasa usimkabidhi Yesu maisha yako? Kwa nini sasa usiachane na dhambi? Kwa nini usiachane na kuongea watu? Kwa nini usiache na kugombanisha watu? Kwa nini usiache kuteta watu ndugu yangu? Mkabidhi Yesu maisha yako. Mkabidhi Yesu maisha yako ndugu yangu. Yesu ni mweza yote. Yesu anatupenda. Kama Yesu wetu aliamua kufa msalabani, nini ambayo inamshinda? Hakuna chochote ambacho ni kigumu mbele ya Yesu. Wewe mkabidhi Yesu. Mkabidhi Yesu maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wako, akutawale katika maisha yako. Asanteni sana watumishi wa Mungu. Mungu awabariki. Amen.